na Yesu ninakuomba unichunguze. We sasa babe, tafadhali nipeleke hizi miomo. We sasa babe, sijakwambia niko na mpaka nikwambie. Nilichukua ile TV yako unashikanga hapa kwa unahitaji ile ka TV kako na buttons, laptop. Nikaenda nikaanza kucheza game nyingine inaitwa Kudifa, like if you have to Kudifa. So mimi nikaona hey, game interesting, nikadifa nikacheza for 15 years babe. Nikulete tuendelea kucheza mpaka to defy 20 maybe years. Ulidifa? Nikadifa nikashinda 15 years. Kuna ubaya? Haina shida, unajua hata tafadhali. You will move out of this house. Unakula miayo kwa nini? Si umekula tu saa hii nimeondoa masahani. Mimi ni Mluhya, unajua siwezi kula mchele ni dalili. Hakuna kitu kingine naweza jaribu kupapasa papasa kidogo hivi. Beba. Unakumbuka zile mayai zilikuwa hapo? Nikazichemsha zote. Mimi sitaki haribike, nikaeka kwa kile kisanduku kiko na baridi. Kile sasa tunaguvu. Sisi umechemsha yote ukaweka kwa fridge ndio isiharibike. Kwa fridge. Bali sasa hakuna shida. Umetuma tu. Lakini haina shida, wewe usijali. Sasa? Hizi hapa upige venye umepiga mzuri kama hii chakula. Hii chakula nimekula hapa. Imekuwa tamu sana. Unajani nini niliweka ndio ikakuwa tamu? Akina sije hiyo na kitambo. Tungekuwa tunakula na chakula tamu. Unakumbuka ile Royco, ile kale ka kitu kanakwanga kaunga na kakufinye hivi. Kenye unaekeanga panya huko chini ya kitanda. Ukipikia panya chakula yake ukiweka huko chini ya kana ka kitu nimekanga. Hiyo ndio nimeka kwa chakula vya vitakuwa tamu. But ndio nipe pesa niende chakula kingine nikuja nikuwekea hapo tena. Oh, umeka nini? Umeka hiyo. Sasa unajua you know you have decided to kill me. Mbona hiyo umeka sumu ya panya kwa chakula? Alafu unaniambia ni Royco. Umesema chakula ilikuwa tamu babe. Sasa nisikupikie chakula tamu na kitu ya panya. Nasikia kidevu, nasikia kidevu, nasikia kidevu. Aki nani unaniua, unanimaliza. Leave. Yaani leave ni get out. Yaani get out ni mwishie. Tulikuja na hii kinyanza yako kubwa hii. Get out. Like? Oh, nitoke na nirudi. Uende kabisa sikutaki. Niende kabisa wapi na nikonye watoto hapa? Kuzeni watoto wangu. Kuja huku. Hizi huyu hapa ndio firstborn wangu. Sawa? Nati firstborn. Undo firstborn. Unatuambia tuende wapi? Ka baba, ka mama. Kuzeni nikonye watoto, unataka tuende wapi? Ndio huyu secondborn. Kani umeacha wapi ka baba? Unaniacha mtoto. Ndio huyu last born. Kuja hapa kwa baba.